Naam, kwingineko ni kwamba kivukio cha Lusumu katika eneo la Mumias kinazidi kukosesha usingizi wakazi wa eneo hilo. Hii ni kutokana na kukithiri kwa mikasa ya ajali katika daraja hilo. Sasa imani za ushirikina zinaanza kuhusishwa na daraja hilo. Lakini je, ni ushirikina au ni hali mbaya ya daraja hilo? Mwanahabari wetu Francis Otomo ana tathmini ya kina. Maji ya mto Lusumu yakibubujika kwa kasi. Hali inaonekana kuwa shwari kwa upande wa chini juu ya maji. Hata hivyo, hii ni daraja la Lusumu. Kwa wakazi wa hapa, kivukio hiki kinaitwa Shimichiro, kwa maana ya daraja la mauti. Imekuwa ni desturi kwa ajali kutokea katika daraja hili, kwani kila baada ya wiki moja wakazi husema kuwa ni sharti kwa ajali kufanyika mahali hapa, wengine wakifikia upewa kuhusisha ajali hizo na mambo ya kishirikina. Karibu miaka mbili tatu itasikia fulani apita. Pili tatu lani napotea. Hii lani ilianza samani sana. Kanza kadi. Hazo nilasikia tu masauti usiku, hasa mwanaume paka ingize baridi. Mbili tu mwanaume tena yake vidole kwa masikio hasa. Tunafunga safari yetu kuelekea daraja Lusumu ili kujaribu kuelewa yakini ya mambo haya. Athman Wangara ni mkazi wa hapa. Anavuta taamuli na kutusimulia vioja vya mwaka 1986. Kitu nilichoona mbele yangu tena ni huyo mzee ambaye nilikisia kwamba nilikuwa nishampiga tafrao. Wakati huu ako katikati ya daraja, ameangalia upande wangu wa kushoto, lakini amesimamia mguu mmoja na mguu wa pili anatumia mkongojo kupiga hizi guardrails, chuma kando ya barabara. Mzee Ramadhan Nyangweso ni mmoja wa wazee wa Kiwanga. Kwa mujibu wake, daraja hili huenda likawa limetwikwa laana za mauti. Walijenga hiyo daraja walikuwa wamuke ya. Walikuwa naita mtu mmoja anaitwa Abamukabo. Sasa mtu mmoja alitoka kwa hiyo mfunje akaanguka kwa hiyo pahari. Hata hivyo, ni wazi kuwa mbali na imani za kishirikina, hali katika daraja hili ni ya kutia wasiwasi. Vyuma vya kusitiri daraja hili kitambo vimeibiwa. Na isitoshe, upana wa daraja hili ni jambo la kusikitisha. Ingewezekana watu tengenezee hii na hizi ajali zimalizike. Bila shaka mdahalo wa imani za Kiafrika na uhalisia wa mambo huenda kakanganyana na kutofautiana sawia na mbingu na ardhi. Hata hivyo, lililo wazi hapa ni kuwa jambo la dharura ni lazima lifanyike kubadilisha uso wa daraja Lusumu. Je, ni daraja la mauti au ni dhana ya kishirikina? Francis Ontomwa katika daraja la Lusumu, Mumias.